Mada yetu ya leo kama tulivyokuwa tutaja hapo awali ni kuwa tunazungumzia Maulid ama mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Na leo tuko na Sheikh ambaye si mgeni lakini labda kwako ni mgeni. Kwa hivyo nitamtambulisha, anafahamika kama Sheikh Muhammad Ramadan. Sheikh, ningependa endeleza pia katika kujitambulisha, msikiti ambao unaswalisha na wewe ni nani katika jamii? Naam, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kumtakia rehema na amani kiongozi wa umma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, mimi kama vile umetaja, naam, mimi ni Muhammad Ramadan kutoka Masjid al-Waqabete, ama Ibn Taymiyyah Masjid al-Waqabete. Mashaallah. Ni ustadh ama imam. Mashaallah. Karibu sana Sheikh. Naam. Karibu ni watazamaji wa kipindi chetu pia cha Rashid. Tunawakaribisha. Shukran sana Sheikh. Ndio, karibu. Na tulivyokuwa tunazungumza wani Abdulrazak, tunaona kwamba sasa hivi ndo watu wanajitayarisha ile Maulidi, sherehe za Maulidi. Na tunaona kwamba Maulidi yenyewe wengine wanaanza Jumamosi, kuna wale ambao watashirikia Jumapili na kuna wale ambao watashirikia Jumatatu. Sasa mimi ningependa kukuuliza, Maulidi inamaanisha nini? Na hii Maulidi ilianzia wapi? Kwa sababu ni kwa zama za Mtume kulikuwa na Maulidi, ama ilianzia wapi Maulidi? Naam, bismillah. Naam, kwanza kabisa jina Maulid. Maana yake ni mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Mtume Muhammad. Tumwangalie yeye ni nani? Mtume Muhammad yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa Rasulullah ila nasi kafa wa akhirul anbiya wa imam rusul. Yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ametumwa kwa watu wote. Kwa watu wote. Bali ametumwa mpaka kwa wanyama. Na yeye ni mwisho wa mitume, na yeye ni kiongozi katika wale mitume ambao kwamba wenye kuhitajika. Ni mitume ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kuwa viongozi katika dunia. Na huyu Mtume Muhammad sasa kwa ni mazazi yake. Naam. Haya ndio tunazungumzia. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa wapi? Je, alizaliwa lini? Naam. Hiyo ndio swali. Ndio. Kama sio hivyo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza yeye kuna اختلاف ya maulama. Wakati gani alizaliwa? Kwa mwezi hasa tani. Aiyo. Sawa? Naam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal. Hiyo hakuna اختلاف. Naam. Lakini tarehe kuna اختلاف. Kuna wale wanasema anazaliwa tarehe 2 katika Rabiul Awwal. Wengine wanasema alizaliwa tarehe 8. Naam. Wengine wanasema tarehe 12. Wengine 17 mpaka wengine wanasema mpaka 20 na. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweli kulingana na wale maulama wa tarikh ni kwamba hakuna haijawafikiana kwamba Mtume alizaliwa tarehe fulani. Lakini kuna wale wanachukua kama ni 12 Rabiul Awwal. Naam. Tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa wakati huo, sawa? Katika hiyo mwezi. Sasa kukoje ikhtilafu ya maulama hapo sasa? Naam. Maulidi ni wakati gani? Sio? Je, Maulidi yeye tunasherehekea vipi? Hiyo ni shida sana. Naam Sheikh. Kabla hatujaingia katika jinsi Maulidi inavyosherehekewa na pia ikhtilafu ambazo zinafungamana na Maulidi. Sheikh, ningependa ufafanue kwa manufaa ya watazamaji, hasa wale wasiokuwa Waislamu. Kuna wengi sana ambao uliza Idi ni kama Christmas yenu? Ama wengine wakauliza kwenda Hajj ni kama moja wapo katika Christmas yenu? Ama pia na Maulid pia kuna wale ambao pia mashaallah wameweza kujifunza mambo kuhusiana na Uislamu, lakini ikhtilaf pia inawapata wao zaidi. Kwa hivyo kwa manufaa ya mtazamaji ambaye si Muislamu, ningependa ufafanue zaidi Sheikh. Kiukweli ni kwamba katika Uislamu bila kupita kando, Uislamu tuko na sherehe tatu. Zile sherehe ambazo kwamba tumewekana Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake. Na hizo sherehe ni za Eid. Eid na yaumu ya Jumaa. Naam. Yaumu ya Jumaa ni sherehe ndogo ya Eid. Naam. Katika ummati Muhammad. Aiyo. Ima kusherekea Maulidi vile wanasherekea, sidhani kama kuna hiyo
haina msingi fulani. Kwa kuna mtume